Tukua tumejiandaa kabisa. Tumekuwa tukiimba wimbo Mungu atuongoze Arusha salama. Ametufikisha huko na natumai vijana watazidi kufanya kweli. Changamoto ambayo tunayo tu ni kwa mfano saizi nafaa tuunde stakabadhi za kusafiri ambazo zinahitaji hela mingi sana. Ni changamoto kubwa sana, lakini ningesi kwa muda mfupi huu wala ambao wanaweza saidia vijana wawasaidie angalau tusafiri. Hii mechi imekuwa ngumu. I think wasichana wangu walikuwa waliandarate Dagoretti kwa sababu ni mara ya kwanza kuja, na pia uwanja umekuwa na utelezi, ndio maana ya kuwa hatukuweza kushinda katika normal time, but I know we are confident in the penalties and a win is a win.